Awali, wachuuzi walikuwa wakifanya biashara jioni kando kando ya barabara kuu ya kuingia mji wa Kigoma, ambapo hatari kwa wafanyabiashara ilikuwa kubwa kutokana na magari yanayopita. Hali ya usafi haikuwa ya kuridhisha, japo baadhi ya vyakula vilikuwa vikiuzwa kwa kiwango kikubwa. Lengo la kujenga soko la jioni la Mwanga ni kuwezesha upatikanaji wa eneo salama kwa ajili ya kufanyia biashara, ikiwa na miundombinu muhimu kama taa na huduma za vyoo litakalowezesha wafanyabiashara wadogo, hasa wanawake, kufanya biashara katika hali salama na mazingira safi zaidi. Soko hili limeanza kutumika tangu Novemba 2018 na kuweza kuhudumia wafanyabiashara na wanunuzi zaidi ya 500 kwa siku. Tunashukuru sana kwa kutuleta hapa, kututoa kule kwenye Marungu. Marungu kutuleta hapa kutusaidia. Meshawahi kufanya biashara mpaka saa 5? Huwa tunakaa hapa mpaka saa 5 usiku. Na hakuna shida yoyote? Hakuna shida yoyote. Sasa taa zinawaka vizuri.